I get home hapa leo niko jikoni nitakuwa naandaa wali wa kukaanga fried rice. Kwa mahitaji yetu itakuwa ni wali ambao umeshapikwa vizuri. Kwa kama una kiporo chako ni vizuri kukitumia kikasogeza siku ya pili. Nahitaji mayai ambayo yameshakaangwa vizuri. Kwa hiyo katika kukaanga mayai yako ni vizuri kuyaponda ponda ili yawe katika vipisi vidogo vidogo kwa ajili ya kukaanga wali wetu. Unavyojua wali wa kukaanga au wali wa maua basi lazima uwe na mboga mboga. Kwa hiyo mboga mboga nitakazotumia leo ni karoti, nimezikata vipisi vidogo vidogo, na njegere. Basi karibu uone jinsi ya kupika huu wali wa kukaanga aka wali wa maua. Sasa mafuta yangu yakishapata moto nitaanza kuweka carrot. Sababu carrot zinachukua muda kidogo kuiva, kwa hiyo nitaanza kuzikaanga hizi carrot zenyewe kwa muda mpaka zilainike kidogo. Sasa karoti zimeshalainika vizuri, nitamwagia njegere zangu. Na njegere unakuwa umeshazichemsha vizuri. Kwa hiyo tunaanza kupata ile color, rangi nzuri. Wanasema chakula chochote chenye rangi mbalimbali kinakuwa na afya kwa sababu unakuwa na vitamini mbalimbali. Kwa mfano karoti inakupa vitamini yake, njegere ina vitamini yake. Kwa hiyo ni vizuri ukipika chakula kiwe na rainbow, rangi mbalimbali. Kwa vile njegere zangu zilishachemka, sihitaji kutumia muda mwingi kuzikoroga. Sasa nitaweka mchele wangu, wali ambao umeshaiva, nitaumwagia. Na inabidi niangalia kwamba huu mchanganyiko kila kitu kinaendana, yani visije vikazidi. Wali usije ukawa mwingi kuliko hivi vi korombwezo vingine. Kwa nitaukaanga wali wangu hapa, nitaugeuza geuza kwa muda. Alafu ndo nitakuja kuweka mayai. Kwa nitaendelea kugeuza, yani kama ndo naukaanga wali huu hapa. Kwa nitaugeuza geuza hapa. Ukolee kama ni mafuta, ukolee mboga mboga vizuri. Kwa hiki ni chakula kizuri. Kwa mfano na wali wako umebaki, unataka usogeze siku ya pili, basi unaupa uhai, yani unaukaanga kuupa uhai usogeze siku ya pili. Kwa sababu kiporo, unajua kupasha tu kiporo, kinakuwa hakina ule fresh. Lakini ukikaanga hivi, unakipa, kinakuwa fresh, yani inakuwa chakula kingine. Kwa hiyo una kiporo, au kama ni siku kuu, siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya kwanza mmekula wali, siku ya pili basi, wali wa kukaanga. Yani ni unakuwa na ladha tofauti na unapendeza. Kwa hiyo kiporo sio cha kunywa chai tu, unaweza ukakifanya kikawa ni mlo kamili wa siku. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi wali wangu ulivyo chambuka vizuri. Kwa hiyo sasa nitaweka mayai, nitamwagia mayai. Naona mayai yako vipande vipande. Nitachanganya vizuri mayai yangu hapa. Oh, inapendeza, inapendeza. Na kama unapenda huu wali wako uwe basi na rangi, unaweza ukatumia soya sauce. Kwa hiyo kama unapenda tu uwe hivi mweupe, basi unaweza ukaishia hapa, lakini kama unapenda uwe na rangi, basi unaweka soya sauce kidogo. Unanyunyuzia soy sauce, unakupa rangi. Kwa kama unataka wali wa maua mweupe, hamna haja ya kuweka soy sauce. Lakini kama unataka uwe na hii rangi
ya brown, basi tuna nyunyuzia ka soya sauce kidogo. Na kuna soya, hizi soya sauce za aina nyingi. Kuna ambazo zimekolea sana, basi hizo inabidi uweke kidogo. Na kuna zile ambazo hazina rangi sana, basi ni wewe mwenyewe mapenzi yako. Kwa hiki ni chakula cha fasta, kwa sababu vitu vingi vinakuwa vimeshaiva. Umeshapika wali wako, umeiva vizuri. Nitaiacha hapa hii soya sauce ikauke kidogo, sababu hatutaki uwe na majimaji. Basi ile soya imekauka vizuri, na unaweza ukaona jinsi wali ulivyochambuka. Kwa hiyo unaona wali wetu wa maua huko tayari. Kama unavyoona wali wangu wa kukaanga uko tayari na unapendeza kweli kweli. Wengine wanapenda kuita wali wa maua. Basi natumaini nayo utajaribu. Na kama umependa pishi hili la leo, fried rice, wali wa kukaanga, wali wa maua, basi usisahau kulike. Na pia kama una swali lolote jinsi nilivyoandaa hili pishi, basi uliza kwenye comment. Na pia usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Meg at Home. See you.